sasa ndugu yangu nilikuambia mambo kata unaachana wewe ndugu yangu mkubwa lakini ni kama una akili tu ndio kuna pesa huko ndio kuna maisha najua ulijifanya ulivaa kwa ni mwerevu tunaenda Nairobi tukishi Nairobi ona sasa hii mali yote hii bahari yote hii ni yangu papanga niacha niliridhi hii yote ni maji yangu sasa ingekuwa ulibaki huku eh angalau ungegawia mali padogo lakini kwa maji usijenga nyumba kwa maji unaita wa China hata napanga nda kutengeneza hapo ni stadium ya nyumba itakuwa baridi haiwezi kuwa baridi kwanza hapo ndo mali penye na jenga hapo unaweka hoteli nyingine ya kifahari eh moto anasema na kuambia akili ni pesa inaingia moto anataka kwa TV moto anasema akili ni nywele lakini muzaji huko itumia sana ajui angebaki huku hasa una lakini lakini wanasema akili ni nywele au kusema nywele gani Sijana ni kama ujio kunitumia mwele Mbona ulinyoa kichu? Ulinyoa kwa safuka Ulinyoa Unajua kuna misemo ya wahenga Ujayona Kuna hatu nyakuna nywele mingi na Hana akili kabisa Unaona kuna misemo ingine ya semaga ati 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 muficha uchi azai Ati sasa hiyo Ati mtu atembenge tu uchi Alafu kuna ingine Ati kikulea chukingu ni mwapi Sasa ujamani Ona ushai nunua maji Ushai nunua maji Siku nunua nimeridhi. Hii ni mali ya babangu aliniachia kwenda town. Babaka alijenga kwa hii maji. Hii maji. Unaona hiyo yote? Nyumba babaki kwa wapi kwa hii? Kule Uganda, pale Tanzania hii yote. Hii ni mali yangu. Unaona? Bwana mimi utanipea wapi? Unajua? Wewe. Kelana vizuri nitakugawia kama Nikuulize hivi. Nitakugawia kwa sababu. Nikuulize hivi. Najua umekaa town sana. Ungekuwa ulikuwa ukudungana katikati lakini sasa wewe unajua unadikaa huko na akili mingi. Sasa muende town hii mali yangu. Wewe unaona hizi? Kijana kitu kinataka samaki imechomwa tu hapa samaki imechomwa hiyo utapata acha nimuulize ushaiona kama umetengeneza rasta kwa mdomo no maiona akili ya unajua akili ni nywele sasa ulinyolewa ulinyolewa kichwa hakuna nywele sasa naona tu maneno tu perepere hata una pesa nimenyoa ndo nipunguze kwa sababu ilikuwa mingi bwana kaka mzee heshima bwana angalau miradi zangu ziende vizuri Vizuri unajua ni sawa ni sawa lakini sasa itabidi ubaki huku ngalo ngawe hata kama nikakuota utafikiria sawa usikifikiria usifikirie sawa yako acha na kijana